But they were going. I do it to Muran'ga. Now we are two. Unajua mimi, Baba kutebea Muran'ga, kuna mambo bili imefanyika. Iu hasama, kati ya makabila, lazima tumalize. Hii story ya wanasiasa kwa wakikuyu, kazi yao ni kutembea na kuleta uhasama kati yetu na Wanjaruo. Wakati wa mwingine, wakati wa vita za 207 ilikuwa uhasama kati yetu na Wakalenjin, si ndio? Tukachochewa, tukauana. Urafiki ikakuja. Rais Kenyatta akaleta urafiki kati yetu na Wakikuyu na Wanjaruo. Sasa ile tunasikia ni mambo ya ati Wanjaruo na Wakikuyu. Sisi ni wafanyabiashara. Na tukiaza chuki kati yetu na makabila zile zingine, si tutaumia. Ukienda Kisumu unakuta Wakikuyu wakiuza marimari, ndio? Wewe unataka tupigane na Wajaruo? Unataka wale Wakikuyu wetu, brothers zetu wako Kisumu wakiuza marimari wafanywe nini? Ile nilikuwa nataka kufanya leo ni kuanza safari ya urafiki kati yetu na Wajaluo na kabila zingine. Sidio? Hapa kuna Mjaluo, kuna Mbaluya, kuna Mteso, kuna kila kitu. Hii jiri inahubiliwa hapa. Na sana sana nagashagua. Ya uhasama. Huyu ni mzee wa kuita mwenda wazimu kweli? Sini kama babu yako? Sini kama baba yako? Na unamuita hiyo majina kwa nini? Wewe una babu yako nyumbani, si ndio? Una baba yako. Mzee wa hekima. Awe Mkalenjin, awe Mjaluo, awe Mungiriama, lazima apewe heshima yake. Sawa sawa? Kwa hivyo sisi kama vijana, sisi inchi yetu si Muran'ga, watu wa Muran'ga utembea kila mahali. Tutengeneze urafiki na kila mtu. Kama kuna shida ya mashindano ya kisiasa, odoa jina Mjaluo, odoa Mbaluya, fanya siasa, sidio? Hizo na muhisi, kwa sababu nyinyi ni watu wangu. Sisi ni vijana, tusiingie kwa hiyo vita. Ati mtu akitaka kampeni hapa ni kusema yule mzee wa kitendawili. Wewe mzee wako akiitwa hivyo, utasikia namna gani? Situmwambie sole. Tumwambie sole baba. Sole baba. Ilikuwa siasa, hatukutuma mtu akutusi. Iyo nyingine, mimi nikiwa governor, mlikuwa najua hapa napigana na watu. Nikipigania haki ya mwananchi wakawa. Nilikuwa na vita ya maji hapa. Paka tukazama tutakata maji kwenda Nairobi kwa sababu ya watu wa Muran'ga kulipishwa maji bei ya juu. Kwa hivyo vile tunasifanya na akina baba, na akina Mother Kaloa, na akina Eugene, na akina Wajakoyo, ni kusema bei ya unga ya guke. Sasa mimi watu wangu waumie ili niwe mzuri kwa Ruto ama kwa mwingine, nisiseme. Akiangusha iwe mia, nitamwambia asanti rais. Sidio? Bei school fees. Kama watoto wa watu wangu hawaendi shule, mnataka ninyamaze ili nipedwe? Mimi wakisema masomo ya secondary school hata boarding ni bule, nitasema asanti rais. Sidio? Mambo ya kodi, ya kodi, taxes zikipanda mimi ni nyamaze? Si mtaniuliza wewe Wairia, wewe ulikuwa mtu wetu, tunavinywa na unanyamaza? Na nataka muulize MPs wenu wote, mnasema mnawapenda kwa sababu ya wewe. Toa jina UDA, toa Jubilee, toa Usawa, toa Azimio. Wewe ni mwananchi ambaye ana mahitaji, si ndio? Uulize mjumbe wako, nimeshawahi kukusikia kwa bunge ukisema unge iwe 100?
hatujasikia. Tunasikia ati baba ni kitendawili. Eh? Umejai kusikia mtu akisema hii mambo ya tax kodi imeenda juu sana? Hujasikia? Wewe ukirudi tukiuliza hiyo mambo, tunaambiwa mambo ya baba. Mimi najua kama hapa soko hakuna pesa inatengenezwa. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi kazi yangu ni kutetea tukiwa na akina baba, hata ile kodi inachajiwa na county government ipunguzwe. Hiyo kama chini ya kusubua watu, kwanza weka kando, uulize hawa watu wanaumia, wanaunga kwao. Hiyo ndio mission yetu. Sawa sawa. Mtu akimwambia wa idea anafanya, mimi mkifinywa lazima niongee. Sawa sawa. Mimi sitaki kuongea mengi. Nimeleta baba, nimeshukuru mmempokea. Sasa huyu ni rafiki yetu huyu. Eh? Na ni rafiki wa vijana. Wajakoya aseme kitu.